Mwaka wa elfu mbili na makumi mbili na moja, watumishi wa afya watapita mulango kwa mulango, nyumba kwa nyumba, kwa kuhesabu watu na kugawanya moustiquaire ama chandarua yenye inakuwa na dawa ya kudumu kwa kutukinga na magonjwa malaria. Mama wake wesangu na mababa, wakati wae batu wafia watafika mumanyumu, musikuwe na masito wakubapokea, na kama wanataka kutoka au kutembe, wase mtu mkubwa kunyumba kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Kulala ndani ya chandarua yenye inalindwa na dawa ya imbu inatukinga zaidi na magonjwa malaria. Ni wakati yule pokea chandarua, mbele ya kuitumikisha inaomba uifungule na uweke chini ya umvuli au ya muti panda 24 ama saa 12:00, na hapo utaitoa na kuifunga kwa nafasi ya kulalia. Na hapo wanamemba wa jamaa wanaweza kulala katika nafasi isiyokuwa na himu. Baba, mama, kwa kulinda chandarua lako mzuri, inabidi kufula mara moja kwa miezi 3 na sabuni ya kime. Tena, kisha kufula, usiandike kujua, anika kila siku chini ya umvuli ama kubaridi, kwa sababu hii moustiquaire inadumu na dawa miaka 3. Basasi benjangu, tusafishe pia mazingira yetu. Jubu safu naye inaletaka imbu, ambayo imbu ni msingi wa kuleta magonjwa malaria. Baba, mama, na jamaa sote, tukue hange. Moustiquaire haiko ya kununua ama ya kuuzisha, haiko ya kulobea wala ya kufunga lupango ya masharte. Na wakati wale wanamemba wasanje wanakufikia, tuheshimishe mamesiri bariere ya corona, kwa sababu hii ni musaada ya guvernema yetu central kupitia PNLP na wapartenere wake Sarunda Ima. Inatuletea kwa bure ajili ya kupiganisha magonjwa malaria. Chiru za mazamba pusiki.